Bebe, kula miogo. Aina ya pilipili. Basi kula mwoga mmoja. Mmoja mwogo. Nipe. Mmoja. Iyo naijua iyo. Zule staki. Mungu, naomba nijalie mwanaume mwenye nyumba na gari. Wakati baba yako uani kama kindala, nyokwe. Sio na nyungutuka nyungutuka changamke. Nakuta mkaka na wewe unazinyoa hizo sehemu, unanyoa, unapalaza, hauachi hata vinywele vidogo vidogo. Unanyoa panakuwa kama ngozi, yani panakuwa kama ngozi ya hapa. Unataka nini bro? Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Alafu unanyoa unategemea upate true love. Sasa ungekuwa unataka kuwa mwanamke usingesema tu. Achia hata vinalilea vidogo, so unapanyoa panakuwa kama ngozi ya kota. Ndio nini bro? Unafeli wapi? Yani sasa na sisi wanawake tunapenda wanaume weusi sana. Sikwambie mtu mwanaume mweusi. Yani hata kama unamintroduce kwa mtu, huyu my husband. Unajua tena. Ndugu yangu, ukiona kwenu nyinyi maskini, uje mama yako alimpendea baba yako vitu vya kipumbavu. Unampendeaje mtu ndevu? Eh? Aya, unampendeaje mtu six pack? Sawa, mpendee mtu six pack. Tuache sisi wenye mitumbo yetu. Kesho tutakukuta unauza mananasi. Utakungisha, utafanya na umeyataka. Utakapiga mswaki na ushakupenda. Juma, hey. Tayari ukugoma shakubali. Mara nini? Nini? Chombo imerejea hewani baba. Kitu gani pani? Yes, style baba, washaregeza dhati tayari. Sinambie baba. Eh, yeah, baba. No, sisi tungejifitia wapi akina? Yaani yule mwanamke mimi nilimpa kila kitu. Kuna spidi. Yaani yule mwanamke mimi nilimpa kila kitu. Bwana wewe, tunaomba mshute bwana wewe. Ah, yule mwanamke mimi nilimpa kila kitu. Kuna spidi. Dada mambo. Hah? Da. Yaani vidada sasa hivi sema tu haina shida, sasa hivi ni asubuhi, ngoja ifike jioni. Da. Yaani visichana hivi. Hiyo ni miaka 20. Ngoja ifike miaka 30. Utasikia Mungu nipe yote wa kunioa au hata mzee. Nitangoja. Eh, kaka. Simba ana shida gani kaka? Ana shida yote. Ashaki kuomba chumvi.